Tumeanza pale mbele. Kishisu ni tamta na mambo working yadi. Tamta afankeni na sonai. Ni sawa yule tumfuatilia kuna ushasi. Kajuru. Kitui County Government, kama wanadaisha, wakuje watueleze wamejenga nini hapo kwanza. Cha pili, ni sheria gani imetumika kunyanyasa hii watu kiwango hii? Kama wananchi wametandikwa, wamevunjwa mkono, manyumba zimebomolewa hapa sahihi, hii watu hawana makao, na serikali imenyamaza. Hii ni dhulma na ni dhulma na ni dhulma kubwa sana. Na sisi kama viongozi, hatuwezi kubali. Tunalaani hii kitendo. Yeyote ambaye amefanya hii kitendo. Kwa sababu, kabla hapa, kuna notice imetolewa na governor wa Kitui. Governor wa Kitui alisema atakuja kuondoa hii watu hapa na atakuja kutandika hii watu hapa. Na saa hii tayari amefanya. Na yeye hayuko juu ya sheria. She's not above the law. Kwa hakika kitendo imefanywa na serikali ya kaunti. Sisi si kitendo ya haki. Ni kitendo vibaya. Hata ni kinyume ya sheria. Hata hayawani hawezi kufanywa namna hii. Mama Ngilu ni mama, amezaa mtoto wa kike, amezaa mtoto wa mwanamume, amezaa ako na anajua uchungu ya mwana. Angalia wazee wengine ni walemavu, wazee wengine ni watongo, wazee wengine amekwamba ni kiguru, hawajiwezi, wengine wako na njaa, wengine ni wagonjwa. Saa hii imevunjika na mji, hawana mahali ya kwenda, wako na njaa, hakuna maji. Kitendo kama hii hatujawahi kuona ndani ya Kenya. Mimi ninalani vikali ile kitendo ya unyama, kitendo ya ushetani, kitendo ambayo imefanywa na serikali jirani ya kaunti ya Kitui. Hii si ubinadamu kabisa. Mali mingi imepotea, ngamia nyingi hazijulikani mahali ziko, mbuzi nyingi hazijulikani mahali ziko, ngombe hazijulikani mahali ziko. Kuna watoto wamepotea ambao saa hii hatuwezi jua tutawatafuta wapi. We will stand firm and make sure our people are going to be compensated. We will not tolerate this. La mwisho, mimi nashukuru watu wa Kalalani wamedumisha amani. Hawajachukua hatua yoyote mpaka saa hii. Na tumewashukuru kwa vile sisi tumefika hapa na tuko hapa. Tunataka akuje tena. Achape hata sisi kama itawezekana. Kwa sababu we are here to stay. Kwa hivyo tutamwambia asimamishwe. Na tunamwambia waziri Matiangi. Yeye ni waziri wa usalama. Kwa nini hayawani watu wanafanywa kama hayawani? Watu wanafanywa unyama na wananyamaza. Hakuna kitu anaongea. Ni kama kwamba yeye pia anajua ufanywa kwa mama haya. Ninatoa wito kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Afanye bidii afikie watu ya hapa, kwa sababu majumba yameshavunjwa yote, mali ya hawa watu yote ishapotea, na mama huyu alikuwa anaongea kwa na kwamba yeye yuko juu ya sheria. Leo anatuma bulldozers anamaliza town mzima ya Waorma kisha anawawacha hivi. Hii watu wameingia hapa, wamevuruga kila nyumba, wanavunja. Tukiulizana, uliza Matiangi. Tukiulizana anasema Matiangi. Tukiulizana anasema Matiangi. Sasa Matiangi ndio ametuweka nje hivi. Watoto hawako. Watoto hayuko. Watoto yote wamepotea.